The Diary kwenye Power Mix. Kwenye The Diary situ leo tumeona kumbuka kipindi kirefu sana. Nimewahi kuongelea swala la hofu kwa sababu hofu ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye maisha yako ya kawaida vinaweza kukujengea imani fulani ambayo unaweza ukarudi nyuma, lakini pia vinaweza kukujengea imani fulani ambayo unaweza ukashindwa kufanya kitu fulani. Tujaribu hofu kuileta hata tu vijana kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi. Endapo kijana ukimwambia kwamba yule mtu fulani ana maambukizi ya maradhi fulani, kijana atajua na hofu, kijana atakuwa na atakosa amani, hata kama alikuwa anampenda kiasi gani, hata kama alikuwa anamhitaji kiasi fulani. Hiyo ni hofu. Lakini hofu hiyo hiyo hutujengea imani ya kutokufanikiwa kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, mpaka nafasi ya tatu. Unaweza ukapewa nafasi 10, lakini kwa sababu una hofu pia utashindwa kufanikiwa. Hofu ni wasiwasi, na wasiwasi ni moja kati ya vitu ambavyo wenyewe wanasema ni akili, lakini muda mwingine unaweza kusema kwamba ni uoga. The Diary leo moja kwa moja mpaka mkoani Tabora, na hii ilikuwa ni mwaka 1985. Kutokea kijijini Iditima, hapa ndipo ambapo The Diary inakwenda kuanza siku ya leo. Iditima ni kijiji kinachopatikana mkoani Tabora, wilayani Nzega. Matias Robert Charles alizaliwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1985. Alizaliwa kwenye familia ya Tanzania, lakini unajua kwenye hali ya kawaida familia za vijijini na hasa kwa vile vijiji ambavyo vya mainland kuna taratibu, mila, desturi na silka. Sasa kuzaliwa kwa Matias kwa kiye kidogo kulikuwa kuna utata. Utata huu ulifanya wazazi wao mpaka kuamini vitu visivyoaminika. Ni vipi hivyo? Endelea kuifuatilia The Diary. Lakini kwa sababu ya imani waliamini na walivitumia, matokeo yake huenda ikawa labda yaliwafaa watoto wao, yalimfaa mtoto wao, lakini mwisho wa siku waliangukia pabaya. Hofu, wasiwasi, imani zilimfanya Matias kuishi kwenye maisha ambayo hakuyataka na hakuyapenda, pengine hata kama angekuwepo na angeyajua hayo, angeyajua kabla ambayo amemtokea na alikuja kumtokea, huenda labda akiwaambia wazazi wake wasimlete duniani. Katika familia ya mzee Robart, moja kati ya familia ambayo iliyokuwa na uwezo miaka ya 80, na lakini moja kati ya familia iliyobarikiwa uwezo wa ng'ombe wengi sana. Lakini unaweza ukawa na kitu, unaweza ukajaliwa hichi ukashindwa kukipata. Baba yake Matias, marehemu mzee Robart, alikuwa ni moja kati ya wazee ambao waliokuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki ng'ombe, mashamba na vitu watranza watranza. Lakini kwenye swala la kizazi, mzee Robart alikosa kabisa kizazi, hivyo ilimlazimu kuwa wawake wasiopungua 15. Lakini wake 15 hakuwahi kuishi nao, na ilikuwa ni oa acha, oa acha, oa acha. Katika ujana wake mzee Robart alifanya vitu vingi sana. Kati ya hivyo vingi alivyovifanya ni pamoja na kuwatolesha wanawake wasiopungua 20 ujauzito. Sasa baada ya kufikia umri wa kuoa, ikumbukwe kwamba hata mali alizokuwa nazo alizipata kwa shida. Mzee Robart baada ya kufikia miaka 17 ikamlazimu kuondoka kwenye familia ya mzee Charles ambaye ni babu yake na Matias, na kuamua kujitegemea. Alijitegemea kwa muda wa miaka 7 na kufanikiwa kile ambacho alichokuwa anahitaji. Lakini kwa muda wa miaka 7 hiyo, Robart alikuwa kidume hasa. Baada ya hapo, kuna rafiki yake ambaye alikuja kumshauri kwamba hakuna lisilowezekana chini ya jua, hivyo akaamua kutafuta mali kwa njia nyingine. Hapo ndipo ambapo milango yake ya kutafuta mali ikawezekana. Lakini aliwatolesha mimba wanawake wengi. Alishindwa kuangalia mbele na hakujua kwamba nini ambacho kitakuja kufuata kwenye maisha yake. Baada ya kupata ng'ombe wa kutosha kwa muda wa miaka 5, baada ya kupata mashamba na mali nyingine za kutosha, aliamua kutafuta mwanamke mzuri kabisa. Na hiyo ilikuwa ni mjini Tabora, ulikuwa mwaka 1983. Baada ya kumpata mwanamke, akakaa naye kwa muda wa miezi 3 kukosa ujauzito, akaamua kumwachia mbali. Lakini wakati uko na mke wake wa kwanza, akaanzisha mahusiano na mke wa pili, naye wakati uko naye kwenye mahusiano, kwa Robart kwake haikuwa ni kitu kingine. Haikuwa ni kitu kizito kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, hivyo akaamua kuanzisha mahusiano na mke wa pili
hadi mama yake Matias, ambaye ni mke wa 13 wa mzee Robart. Sasa kwenye mke wa 12 kulikuwa kuna mwanamke ambaye anaifahamu na namfahamu vizuri sana mzee Robart, lakini mwanamke huyu alikuwa umri wake bado hujakamilika. Hivyo baada ya kuona ameoa wake wengi sana mzee Robart na analijua tatizo la Robart ni nini na kitu gani anachokihitaji kwa mwanamke, ndipo ambapo alipoanza kutengeza mipango mikakati kabla hata ya kujitia kuwa anampenda Robart. Agnes Sylvester Mbrambo, baada ya kuona ndoa ya 12 ya Robart inalengalenga, hivyo akaamua kumtega mitego asiyeweza kuikiuka na asiyeweza kuruka. Hii si ya sangroma, lakini mitego iliyokuwa ikitegwa na bibi zetu. Hali hiyo kwa Robart alishindwa kuivumilia kabisa. Hali hiyo ya kukosa mtoto kwa Robart na kwa wanawake 12 wote aliowaoa kwa kwake yeye aliona si ya kawaida. Hivyo mwaka 1983, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1983, kijijini hapo alikuja mganga wa kienyeji. Mganga huyu alikuwa tayari ameshapata hongo za kutosha, ameshapata kile ambacho kinahitajika kwenye kijiji hicho, na alikuwa si mganga rasmi, bali alienda kufanya kazi iliyompeleka na kazi aliyotumwa. Agnes, ambaye ni mama wa Matias, alimpa hongo ya ng'ombe watatu, mganga wa kienyeji, na magunia matatu ya mpunga kwenda kufanya kazi na kumsababisha awe tu mke wa Robart. Baada ya kufika kwenye kijiji hicho, Robart alikuwa ni wa kwanza kufika kwa mganga. Hivyo siku anafika Robart kwa mganga huyo kwenda kupata tiba, na ndiyo siku ambayo anafika Agnes kwa mganga huyo kwenda kupata tiba. Baada ya kufika pale, tayari mganga alikuwa ameshapata mipango kazi ya vipo anamteka Robart. Ndipo ambapo mganga kwenye matibabu yake akawaamuru Agnes na Robart walale vitandani. Na hii ni moja kati ya njia ya mganga wa kienyeji aliyosema kwamba ni njia ya kupata na ya kuponyesha kabisa tatizo lao. Baada ya hapo yakazaliwa mengi sana, sana sana zaidi ya sana. Mlinda Feti ni moja kati ya watu walioanzisha uhusiano, na ni moja kati ya watu walioanzisha mapenzi kutoka kwa Robart kwenda kwa Agnes. Lakini wakati Agnes pamoja na Robart wanakwenda kulala na wanakwenda kupata tiba waliopewa na mganga, hapo tayari Agnes alikuwa na ujauzito usiopungua wiki mbili. Baada ya hapo kumaliza tiba, kila mmoja siku ya pili asubuhi wakarudi nyumbani, na ndipo ambapo siku ya tano kumaliza dawa zile, Robart akaamua kumtafuta Agnes kwa muda wake. Mahusiano yakapita, muda ukaenda, mganga akarudi baada ya kutimiza azma yake, na baada ya miezi mitatu Agnes alitoka nyumbani kwao na kumfuata Robart na kumwambia kwamba ana ujauzito wake. Kwa Robart ilikuwa ni kitu cha kupinga na ilikuwa ni kitu cha kukataa sana, kwa sababu akirudi nyuma wanawake aliyowahi kuwaoa haikuwa kitu rahisi kutokea kupata ujauzito. Mwisho wa siku wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Robart ilimlazimu kumkubalia Agnes alichokisema, na ni kwa sababu walikutana siku moja kwa mganga. Hivyo haraka haraka akaamua kutoa ng'ombe 25, harusi kubwa itafanyika, na Robart akawa mume halali wa kimila wa Agnes, na Agnes akawa ni mke halali wa kimila wa Robart. Maisha yakaanza. Huo ulikuwa ni mwaka 1984. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1984 alizaliwa mtoto wa kwanza wa Mr. Robart, ambaye alikuwa ni Matias. Lakini ikumbukwe kwamba Matias si mtoto halali wa Robart. Badala ya hapo maisha yakaenda, mtoto akazaliwa kwenye familia ya kitajiri, akakuwa wakati mali analiziona, na maisha yakaenda. Lakini katika ukuaji wa Matias hakuwahi kuwa na mapenzi na baba yake mzazi, ijapokuwa Robart alikuwa akimpenda kweli mwanawe Matias. Maisha yalienda bwana. Watasherehekea maisha kijijini hapo, vitu vingi sana vitatokea. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1993 ilitokea tatizo kwenye kijiji hapo, na tatizo hilo ni kwenye mtaa aliokuwa anaishi Robart. Kijiji hapo ulikuwa ni mtaa ambao uko karibu na mto, lakini mtaa ambao ulikuwa umezingirwa na msitu.
Hivyo Robart kutokana na mali alizokuwa nazo, fasi na utajiri aliokuwa nao, alitengeza kijiji chake cha nyumba tatu na mazizi ya ng'ombe makubwa, lakini Mungu si Athumani bwana. Kichume kwa halali, kidumu na utitumie kwa halali. Lakini pia kichume kwa haram, kishinde kudumu na usitumie kwa halali. Tarehe asiyoisahau Robart huku aliko ilikuwa ni siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 1994. Walizuka mambo yasiyopungua chini ya 25, lakini pia usiku wake kabla ya mambo hao, mazizi ya ng'ombe, cha maajabu ni kwamba fisi ni mgumu sana kuvamia kwenye mazizi ya ng'ombe. Lakini cha ajabu ni kwamba fisi wasiopungua 30 na kadhaa walivamia zizi ya ng'ombe, walivunja mazizi ya ng'ombe na ng'ombe wote kutoweka usiku huo na kwenda pasipojulikana. Hata kama fisi hawa waliwala ng'ombe wao, hata kama fisi hawa walivunja mazizi, lakini mbona kama ni mkasa wa kusikitisha? Lakini mbona kama ni mkasa wa ajabu? Lakini mbona kama ni mkasa usio na majibu? Ni vipi fisi atafungua zizi la ng'ombe pasi na kuvunja? Ni vipi fisi 30 na kadhaa wataungamana kufanya tukio moja pasi na kusikia mtu? Maisha ya Robart kutokea siku hiyo yakaingia utatani pamoja na familia yake. Hakujua wapi anzie, hakujua nini afanye. Cha ajabu zaidi ilikuwa ni kipindi cha mvua, na mwezi huo wa kwanza tayari alikuwa ameanza kupanda mazao ambayo kama ni ya mpunga na vipunga na mahindi. Siku ya pili yake baada ya kutokea tukio la ng'ombe wake kupotea, ilizuka mvua kubwa isiyo na idadi, na ndipo ambapo mashamba ya Robart kwa asilimia kubwa sana yaliharibiwa na mvua. Na hii ni kwa sababu mashamba hayo yalikuwa karibu na mto. Si mahindi, si mpunga uliopo. Zilipita siku tatu, baada ya siku tatu ikizuka mvua ya mawe. Hiyo haikuwaacha watu salamu, lakini cha ajabu zaidi mambo haya mara nyingi sana hutokea katika mtaa wa Robart anaoishi. Nyumba ya Robart haikupona bwana, na kutokea hapo Robart hakuwa na wapi ashike pamoja na familia yake, lakini hakuwa na wapi angalie pamoja na familia yake. Ila kwa sababu Matias kwa muda huo tayari alishakuwa kijana, baada ya miezi mitano kupita matukio hayo, tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1994 ndipo ambapo ndio siku ya mwisho ya Robart kuiona dunia na kuishi dunia. Robart hakufariki kwa kuugua. Robart hakufariki kwa kukatwa na panga. Lakini ahadi ikifika imefika. Lakini mbona ahadi hii imefika pasi na majibu? Kwa nini kifo cha Robart kina utata mwingi? Kwa nini kifo cha Robart hakina mashiko? Lakini kwa nini kifo cha Robart kisishitue watu? Cha kushangaza ni kwamba hata Matias, mtoto wa Robart, hakuwa na hofu, hakuwa na uchungu, hakuwa na huzuni kabisa juu ya kifo cha baba yake. Lakini kwa nini hata wewe Agnes, uliyempenda Robart, uliyemtaka Robart, hakuwa na uchungu juu ya Robart? Hii ni sehemu ya kwanza kisa hichi cha hofu. Usiwasi kusikiliza The Diary Jumaa ijayo kwenye mwendelezo wa kisa hichi sehemu ya pili. Nini kilitokea baada ya msiba? Matias mpaka sasa tokea mwaka 94 yuko wapi? Agnes tokea mwaka 94 mpaka sasa yuko wapi? Lakini wana kijiji nini walikiona? Nini kilikireact? Nini kilimtokea Robart juu ya kifo chake? Haya yote yatapatikana katika sehemu ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea kwenye The Diary. Na hapa ndipo ninapoweka kromo The Diary. The Diary kwenye Power Mix.